Yes, yes, mabibi na mabwana. Jioni ya leo nawaletea mzigo hapa huu. Naletea ekaru ili hapa bonge la jumba mdau wangu linauzwa bei poa kabisa. Nyumba inauzwa milioni 110. Milioni 110. Bonge la jumba kama unavyoona mdau wangu. Nyumba iko Mbagala Chamazi Dovya hapa jiji la Dar es Salaam. Wilaya Temeke, jimbo la Mbagala. Bonge la jumba ekaru ili hapa ile. Ili hapa. Fence inaanzia kule. Inakuja huku. Milioni 110 bonge la jumba yenye ukubwa wa nusu eka. Hii ndio barabara yake kubwa hii hapa kunaonekana. Ndio barabara kubwa mtaa. Nyumba na ukubwa eka moja inauzwa milioni 110. Yes, bado niko mazingira nje na zidi kuonyesha mazingira nje ya nyumba. Nyumba yetu ndio hii hapa mdau wangu. Nyumba na ukweli sana ekalu ile hapa. Hili ni hekalu kwa bei poa kabisa, milioni 110. Mbagala Chamazi Dovya hapa jiji la Dar es Salaam, wilaya Temeke, mita chache kabisa kutoka barabara kubwa lami. Njoo tumalize biashara mdau wangu. Naingia ndani ya fence kuja kuonyesha mazingira ndani ya fence. Yes, yes, niko ndani ya fence mdau wangu. Hii ni ndani ya fence hekalu letu mali hapa hili. Bonge la jumba mdau wangu, si mchezo. Njoo fast tumalize biashara. Hili ndio eneo lake lote la ndani, hii garden. Kama unaona ina full garden ya maua nini mazuri mazuri. Huku kuna miti ya matunda, kuna mahindi, pilipili, mwembe wa kisasa wapo. Kama unavyoona na security fence. Kama unavyoona bonge la jumba, naona maembe ya kisasa yapo. Unavuna unakula dodo bila shida yote, yani nyumbani kama shamba tu mumo. Naona jumba hilo. Jumba ndio li hapa mdau wangu. Mbagala Chamazi mtaa Dovya hapa. Hekalu li hapa ile 110 tu. Tunamaliza biashara kisima cha maji kile kule kirefu. Hii nyumba yetu mdau wangu ina vyumba vinne. Vyumba vinne vikubwa sana vya kulala. Vyumba viwili ni master bedroom. Ina sitting kubwa, ina dining kubwa, jiko kubwa, ina store na public toilet. Nyumba imetimia mdau wangu. Nyumba ina full tiles. Eneo lake kama unavyoona na square meter 1700. Naona hiyo. Eneo square meter 1700 na miti ya matunda na maua, garden nzuri kabisa imepambika, nyumba safi. 110. Njoo tumalize biashara fasta Chamazi Dovya hapa. Karibu kabisa na baba. Yes, bado nipo mazingira nje. Eneo ni kubwa sana, nusu eka mtaa wangu, square meter. Square meter 1000 kama 800 na kitu hivyo. Naona hii ndio balkoni ya ukuwani. Haya mabanda ya kuku ya kufuga kwa naweza kuimarisha mwenyewe kama mabanda ya kisasa. Bati lake msauzi kabisa, msauzi mwenyewe ujivi gai yule pale. Naona nyumba hii, kuna mifugo ya kuku kuku nini. Njoo tumalize biashara mdau wangu. Bongera, huyu ni mwamba, so si mchezo mdau wangu. Njoo tumalize. Nyumba kali sana mdau wangu. Bongera jumba ekaru. Eneo nusu eka mdau wangu. Eneo kubwa sana. Na security fence, kuna mbwa wakali. Ona nyumba. Ona jumba hili. Sema kuna mbwa mkali, siwezi kufika mpaka mbele kwa. Ona midogo hiyo. 110 tu tunakuachia na mbwa. Bwana mwamba huyu hapa huyu. Hili ndio hekalu mdau wangu, si mchezo hapa, niko sitting room hapa. Hii ni sebule mdau wangu. Bonge na dude, si mchezo. Njoo tumalize mdau wangu. Yusufu huyu hapo anatumbuiza kama kawaida. Hii dining, naona dining hiyo. Si mchezo dining yako. Ndio uwanja taifa hiyo, ndio sitting room hapa, uwanja taifa huwaki. Si mchezo, ndio tumalize. Hili ni hekalu mdau wangu.
Hili ni jiko, bonge la jiko, kama nilivyokuambia, bonge la jiko. Biko la jiko la kishua. Hii ndo store hapa eh. Ona jiko. Jiko la kibabe kabisa. Chukila mani hapa. Mbagala Chamazi ndo ovya. Vyumba vinne vya kulala. Viwili ni master bedroom. Ona jumba hiyo. This is toilet hapa. Public toilet. Master hapa kubwa. Master nyingine hapa. Vyumba vinne vya kulala. Nyumba si mchezo, njoo faster. Mgodi 110, bonge la jumba, square meter 1850. Yes. Mbagala Chamazi mtaa Dovya.